Amini, basi we ni kukiri tu. Cha mwisho ni kukiri. Uambie Mungu yale ambayo tayari ushayaelewa, ushayaamini. Ukishakiri ni kuambia Mungu, Mungu nimeshaelewa kwa kweli. Wewe ulikufa kwa msalaba kwa sababu ya dhambi zangu. Singejikomboa. Nilikuwa na mashida mengi sana, hata sikuwa najielewa. Sikujua kwa kweli uleta huu uzima wa milele bure. Na ukiri umwambie kutoka leo nimepokea ile zawadi, ile karama ambayo ulinipatia. Kumbuka Biblia inasema the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Yani kusema mshahara wa dhambi ni mauti, Romans 6:23, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele ambao unapitia kwa Yesu Kristo. Sasa wewe ukiri umwambie nimeupokea. Na basi, umekombolewa, wewe unakuwa kiumbe kipya na ya kale yameisha. Na hutorudi nyuma kwa sababu huwezi poteza wokovu wako. Wokovu ni kuelewa, wokovu si kitu ambacho unafanya. Na ndugu yangu, ukishakombolewa unakuwa kiumbe kipya na unakuwa mtoto wa Mungu, na kutoka hiyo siku wewe uko kwa familia tofauti. Na Roho Mtakatifu atakuja ndani yako, atakuongoza, atakuwa na wewe milele. Very simple. Na kama wewe umesikia hii habari, umesikia hii habari njema, na kwa kweli hii habari njema imekushika kwenye moyo wako, kitu ambacho unahitaji kufanya ni kukiri. Na ningependa tukiri pamoja. Usiogope ama useme ati mimi hata sikuiti hapa. Ni wewe na Mungu wako popote ulipo, kwa sababu Mungu anaangalia mioyo ya watu. Waweza kuja hapa nikuambia njoo hapa nikuombea nikuwekele mikono ndio uonekane mzuri. Mungu anakuona, moyo wako ndio anaangalia. Actually Mungu, Yesu alisema, na ukiomba ingia ndani kwa bedroom yako, jifunike mahali watu watakuoni, ongea na Mungu ambaye anaona kwenye giza na atakujibu kwenye wazi. Na sasa popote ulipo, pale umejificha, pale umeketi, ningependa tuombe pamoja, kukiri pamoja. Kama umesikia hii habari njema na kwa kweli umejua Mungu amenisamehe na mimi nilikuwa mtu mbaya, lakini nimeelewa hii habari, ni kukiri tu kile kiko kwa moyo wako, kile umeamini. Na baada ya hapo basi wewe ni kiumbe kipya na utorudi nyuma tena. So kama umeelewa haya maneno, ningependa ufunge macho yako na tukiri pamoja. Sema, Bwana Yesu, naja mbele yako sasa. Nakubali kweli mimi ni mwenye dhambi. Na ulikufa, ukazikwa na ukafufuka kwa sababu ya dhambi zangu. Hakuna kitu ningefanya nijikomboe, ila wewe ulinikomboa kwa neema yako. Na leo nimesikia hii habari njema, jinsi ulikufa, ukazikwa na ukafufuka kwa sababu ya dhambi zangu. Na nimeipokea hii habari njema kutoka kwa moyo wangu. Nifanye kiumbe kipya, na kutoka leo sitorudi nyuma tena. Niongoze na unipe Roho wako Mtakatifu. Na naomba haya kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, dadangu, kama umekiri kwa mdomo yako, Biblia inasema ukikiri kwa mdomo yako basi utaweza kukombolewa. Kama umekiri hivyo na umeikubali kutoka moyo wako habari njema, basi wewe umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yameisha na wewe umekuwa mtu tofauti. Itafute Biblia nzuri ambayo unaweza ukasoma sasa, kwa sababu Mungu amekupa Roho Mtakatifu. Immediately tu umeokolewa, Roho Mtakatifu amekuja ndani yako. Itafute Biblia, isome, tafuta watu ambao wanamuogopa Mungu, zidini kuelewana na kusoma. Na Mungu atakuwa na wewe. Na vile vile, tafadhali, naomba, kuna gospel tracks ziko hapa. Kama unataka kwenda kuhubiria mwingine, enda ukamhubirie. Niko na vijikaratasi vimeandikwa jinsi ya kukombolewa. Tafadhali, pokea moja, ni za bure, siziuzi. Njoo pokea moja ama mbili, nenda mpe mwenzako, na Mungu awabariki na mkue na wakati mzuri. Hizi ni za bure, tafadhali unaweza pokea moja.
Tafadhali chukua moja. Kaka, hiyo hapo tutasoma baadaye hiyo. Wazi wazi karibu. Nashukuru sana mzee. Karibu sana hiyo nakupatia hiyo. Umeshaipata hiyo kwanza. Yaani hiyo mambo ya Mungu tu hiyo yani. Sana. Wewe unaweza soma hiyo kwa wakati wenu tu. Mama, hiyo tu pia ni wote tunasafu Mungu mmoja tu nasoma kujua anafanya. Chapata ile karatasi za mambo za Mungu tu ndugu yangu. Eh, unasoma tu hii mambo unakaa kidogo unasoma tu unajijenga kidogo. Sawa sana. Utasoma baadaye yani kwa wakati wako mema mambo ya Mwenyezi Mungu tu yani safi sana. Yani ni tamu tu hivyo. Yani ni tamu tu venye umecheza tu. Nimepiga calculation. Eh. Nikupe mic kwa ningesema nataka pia uelewe kwanza hiyo. Eh, nimeshaelewa. Nimetumia. Eh, nimeshaelewa concept. Concept. Ulizima? Nzenda tu ndio sawa tu.